ugali. Nimekula ugali wallahi nimeshiba ugali na mnyama makange we. Kama niko nyumbani. Hapa najisikia raha. Yaani hiki kifua lakini manyonyo baridi. Manyonyo yako tumboni. No. Yaani kiu. Anasema nimefunua kifua hapa, nimefunua kifua lakini nyonyo ulioni, nyonyo liko tumboni. Ndio mtoto mmoja hapo. Mimi nikishapiga watatu wanne kujiza hapo tu. Yaani una mtoto mmoja eh? Mashallah, ongera. Yaani mimi kidogo tu mwaka kesho nitapata wakwe. Maana mwanangu ana miaka 13. Wa kike kiume? Wa kike huyo. Mama bibi. Sasa hivi bado unazeeka. Hebu subiri, nimemzaa 2014. Ana miaka mingapi? Mimi na 13. 13. 13 13. Sema ndo. Wewe. 14 mpaka 24 mingapi? 10. 10. 11. 10. 11 sio 13. 11 bana. Mimi shoga. Maana 2014 mpaka 2024 miaka 10. Huu 2025 bado 26 tujaingia. Angalia. 12 huwa nakwambia. Sio bana. Subiri. Mimi Ongera shoga yangu. Mimi mwanangu ana miaka 9. Subiri nikwambie. Ila wa kiume tunakataa mimba. Mimi sisi tunakataa mimba. Wewe mwanao uzi kukataa mimba. Tumbo analibeba mwanao. Mimi mwanangu anakataa mimba, mtoto wa kiume anakataa mimba vizuri tu. Sitaki kuzeeka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam man. Angalia nikwambie mimi nilivyomaliza shule 2013 niliona 2014 2013 nikaingia form 1. Nikaona vile vitu vinanipita. Kwanza vile vitu kivionja mama. Una mganda lo kuonjesha. Sasa mimi nilimuelewaga mkaka mmoja hivi. Mkaka huyo mnyachusa, navuta sigara, bangi, oya. Nilikuwa nampenda kinyama yani. Yaani ndo hapo mimi mama akinituma kusaga naacha mahindi kwenye kusaga na panda gari huyo. Ananifuata na mipikipiki. Unajua kipindi hicho ile mipikipiki mirefu, unajua hapa kwao ana hela. Inaitwa alikuwa anajua mimi Honda. Afu ndo kamaliza form 4 kule Kigoma mjini. Yaani baba yake dokta, mama yake mwalimu, yaani kwao wana ile sepembe. Mimi nilikuwa nachagua kwenu mna simenti nilale kwenye godoro. Pakiwepo pakudeki usinipeleke shamba. Ndo nikaenda sasa tukafunga ndoa ile ya kijijini ile ya kuweka mziki. Wakanitolea zile zawadi, ule mziki wa usiku. Yaani yule kaka alikuwa anagombaniwa, mimi mwanaume wanayemgombania ndo namtakaga huyo. Yaani ndo uoga namzimia huyo na mimi. Yaani nikiona wewe unashobo naye huyo mwanaume na analipa. Afu na sapampa. Nilikuwa mdogo chembamba kama Kimu. Tuheshimiane. Wewe jana ukofanisha mpaka mimi mbaba tichemba mimi chembamba. Wewe hapa. Wewe shoga wewe. Afu chembamba vichuchu kama 6. Afu yule kaka ana mademu kinyama. Nikasema wewe na mimi kaburi moja. Shoga yule mwanaume na yeye alinipenda, afa kakuta kitu. Sio unajua ndo bado bikra Shoga. Nikasema umo. Ngoja nikwambie. Afu mimi napenda mwanaume anayenipiga. Mimi napenda mwanaume anayenizibua. Ukinipiga ndo unaniongezea mahaba. Nalia. Akinipiga ananing'ata meno, na mimi akinipiga na mimi namng'ata meno. Kama nani wale manini wanaitwa? Mazombi.
afu baadaye ukinibembeleza unipe vile vya chumvini we, alafu ananiambia je, nifanyie masaji nitakupa 10,000 ukasuke. Oya, mumeo akikupa 10,000 kijijini alafu ukasuke upendeze, oya, hata kama amenipiga hapa pamekwanyuka. Wewe angalia, siku moja akanipiga mpaka mama yangu akaja akasema ukimuua na umemtoa sekondari takufungisha. Mama hata kama akija mimi ndo sielewi. Yaani unajua mtu Mnyamwezi amvuta sigara, mvuta bangi afu mimi ukinikisi na ile misigara ndo sielewi. Basi mimi sio vitu vyangu. Tamila at least uvute bangi haikai mdomoni kuliko sigara. Sigara inanuka kwenye nguo, kichwa. Sigara inanuka mno, bora acha bangi. Sasa ngoja nikuulize, mvuta bangi hawezi kuacha kuvuta sigara kwa sababu gani? Atakuwa hajajipulizia perfume. Sio kweli. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ile ni ile hii. Na afu nikwambie kitu, hamna mwanaume mtamu akinywa. Mwanaume akinywa oya na mwenyewe ukizimua kidogo, yani ndo vinazidi. Unavurugwa. Mimi pombe sigara. Tell me, mimi pombe sigara sio vitu vyangu. Sipendi yani mimi subiri nikwambie. Nipende pombe chooni. Mimi ingia chooni. Mimi sasa subiri, hizo unazozisema hizo sio kila siku. Namwambia Manyema kuna watu wanavuta sigara. Yaani kuna mimi mwenyewe mpenzi wangu anavuta tu bangi, sigara havuti. Bangi tu. Masikia subiri nikwambie. Aliyekuwa mpenzi wangu. Subiri nikwambie leo sasa. Mpaka leo mimi yule mtu mpaka leo. Yaani subiri nikwambie. Mama nitakupiga. Mama. Nasikiliza dada Aiba. Subiri sasa nikwambie. Mimi mwanaume alionioa sikuwahi kumpenda kama yule alikuwa ananizibua. Haiwishi nakumbuka ile mingingingi ya yule mvuta bangi. Afu na kopi yake. Yaani mtoto wangu mimi wa kwanza anafanana na babake copyright, ila ni mpole. Lakini ile afu ni familia ambayo nilikuwa naipenda kinyama yani. Yaani familia iko hivi, wifi yako anaagiza bonge la begi, nguo zikiingia. Bonge la begi. Anakuagizia nguo wewe mtoto. Yaani unajua ana treat wanapenda. Yaani wanapenda mpaka cream wifi yako anakununulia. Mama ndio kwa familia nilipenda. Lakini afu wale wengi walifariki. Tuliachana na vibaya, nilimchania nguo kabati zima, yeye alininyonyoa nywele. Kichwa kizima. Afu ananiambiaje? Afu kuna muda mapenzi yananoga, afu tatiza na wivu. Hatujawahi kuonana abadani, lakini kuna kata kinitafuta analia sana. Kwa sababu mimi mtoto wangu mimi ni jina la mama yake. Analia anasema toka nilivyoachana na wewe maisha yangu hayakuwa mazuri, nilipoteza baba, nilipoteza kaka zangu wawili, nilibaki tu. Afu mwanamke tena alowaoa wawili akawa katakata na mapanga. Yaani ana hasira. Yaani ila tu Manyema tegemea na kuuliza. Achana naye. Yaani ila tu kikio uongo zambi. Nilikuwa namuelewa yule mshikaji. Kinyama. Ana kinidunda ngumi. Ilikuwa inaingia, inazama. Akinikuanyua jicho linavimba. Mimi kwanza muoga kupigwa wewe. Alafu sasa mimi msikimbio shoga yangu. Nilichokuwa nampendea kitu gani? Oya. Yule kaka alikuwa hataki asikie watu wananisema vibaya. Hadi mke wa baba yake akinisema vibaya anampiga. Anasema sitaki mumseme vibaya Mrs. BM. Yeye alikuwa anaitwa BM. Oya. Yaani unaambiwa hivi, si alikuwa mpiga mziki, ile muziki unajua ya kukodishwa ile. Mimi nilikuwa naheshimiwa. Sione nikwambia, hataki mtu aniseme vibaya.
hata kama akisikia fulani kanisema neno namzibua. Ndio nilichokuwa nampendea, alikuwa ananiheshimu sana. Lakini akiamua kunipiga umondana na naambia hivi, sikia, nataka nikuue afu nijiue. Anashika chupa, analipasua, anasema nakuua. Kwa nini ulinipenda? Kwa nini ukaniambia unanipenda kumbe unipendi? Nakumbuka hicho kipindi jamani, ilikuwa 2013. Aiwishi ile miaka ya nyuma ijirudie, kwa sababu kuna mtu anaonyesha kabisa, yani hayuko tayari mtu akuseme vibaya, lakini muda akikupiga hataki agombelezewe. Nywele kakupa hela usuke mwenyewe, afa na inyonyua inafika mpaka hapa, damu zinachuluzika. Dadeki bondia Aiba, kupenda gani mpaka unanyonyolewa nywele? Mimi siwezi, nikivijua tu ngumi moja nalia. Mimi hizi nywele mpaka nilinyoa, nikanyoa kipara, lakini siku akaniambia ameoa mwanamke mwingine. Nililia sana kwa uchungu. Tunaangalia mazingira kwanza. Mimi toka nimeanza mahusiano nimepigwa siku moja tu, na sio nimepigwa mingumi. Subiri, nilipigwa bao tu. Subiri sasa, mimi simuha. Mimi kwetu tusipopigwa hatupendwi. Sisi kwetu ya kidogo, lakini mimi kama hujanipiga, hujanionyesha rafu, bado hata huyo mume wangu alionioa, yani nilikuwa namtega ili anipige. Siku moja akaja mkopesha vyombo, nikawa namshikashika ili nisikie. Yani yeye ana feel. Subiri, yeye ana feel kwangu, ila siku ambayo alinipiga ndo nilikuja kujua ananipenda. Ukinipiga mimi ndo naonyesha mahaba, yani mimi napenda unipige afu baadaye unibembeleze kwenye kunilala, yani uninyonye vimaziwa. Hivi unamuelewa au ikati? Ni kweli niko serious. Ikati hivi unamuelewa? Hadi apigwe limoni tu anyonywe. Yani napenda, amna kitu napenda kama kunyonya maziwa yangu. Yani napenda, utakuwa umenifikisha kileleni sana. Basi wewe nyege zako zipo kwenye maziwa. Na wewe nini bwana, hebu acha kelele. Basi Daiba huyo nyege zake zipo kwenye maziwa, bila kushika maziwa hisi chochote. Yani napenda nikunyonyeshe kama mtoto afu nikilishika lile bichwa. Bichwa hilo nachoka mimi, mjukuu wa Kremes. Yuko mzima, hajanywa wala hajavuta sigara wala hajavuta bangi huyo. Ana akili za kitimamu. Utaniwezi. Una azimu. Sikia shoga yangu, mimi tatizo viziwa vyangu vidogo, ndo maana yani nasikia wazimu kwanza, yani afu nasikiaga wazimu. Ngoja nikuchekeshe. Yani mimi nikilala na mwanaume napenda nilale na mnyonyesha. Aiba mdogo wangu, chukua maufundi hayo. Na alale anyonye mpaka Aiba mie. Kaikate, chukua maufundi hayo. Angalia hadi asubuhi yuko. Wewe unasikiliza kwa makini. Wanyonyeshe, unatolea nyonyo, unanyonyesha mpaka asubuhi. mpaka asubuhi yuko. Kwa sababu gani? Mimi hapa subiri, mimi sina watoto 3. Mimi watoto wangu hawanyonyi. Napenda kunyonyesha miji baba. Yaani hawanyonyi. Wewe una matatizo Mchambe huyo anasema inalila ya mama yako.
Achana na comment mpaka nasema station na mimi nakosea ile. Mungu wangu. Nyamaze kama mdomo Kiingereza. Unanielewa? Basi shoga yangu, mimi mtoto akitimiza tu miezi 6 nampa mama. Kwa hiyo napenda nimnyonyeshe baba naye. Kuna mpenzi wangu niliwahi kumnyonyesha akanywa maziwa mpaka kazima. We aiba wewe. Maziwa kabisa? Nampa, anasema matamu. Yana nini? Yana shombo jamani nyie. Wewe anaona matamu. Yanachua kama oro unajua oro? Atajijua mwenyewe. Oro ile ya kuongeza maji mwilini ndio kama ukiarisha sana unapewa na chumvi na sukari. Ndio manyonyo yako hivyo. Subiri. Tuseme akinikumbuka hata leo anasemaje? Yani wewe ukaninyonyesha ukasema maana akanikuta sina mtoto, ashoboka mwenyewe. Nikasema wewe maji utakunywa. So wote bwana. So wote. Unaweza kunyonyesha wanaume wakubwa na maziwa asilali. Ni maziwa makubwa ni asili. Au kuporoga maziwa ni asili. Wewe kunyonyesha kinyonyo vyake vichuchu saa 6. Momo, umeona maziwa yangu? Huyo aiba huyo vichuchu vyake vicha saa 6 na ana watoto 3. Kama jana. Kama sijazaa kama jana. Mimi mimi na maziwa makubwa ila sio ya kulala. Umeona? Nionyeshe wewe. Wewe nikwambia kitu. Subiri nikwambie. Mimi ziwa langu liko lele. Kama sina watoto 3. Ndio nakwambia mmoja